أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جاهل، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. كيف يعرف الرسول صلى الله عليه وآله وسلم القرآن؟ vipi mtume صلى الله عليه وآله وسلم akiwa yeye ndiye mkhutubiwa wa kwanza wa Qur'an kabla ya kufika kwetu, yeye ndiye anayefahamu wa kwanza kuifahamu Qur'an kabla ya fahamu zetu, aielezaje yeye Qur'an? Niwasomea jana hadithi ambayo tulibakisha baadhi ya zipande. Tulikoma kwenye katika kuisifu Qur'an, mtume akanena wala yashba'u minhul ulama, wanazuoni hawashibi na hii Qur'an. Kwa lugha nyingine, Qur'ani haiwashibishi wenye kutaka elimu, yani bado ina uwezo wa kupeana, haichoki kutoa. Wala yakhlaqu an kuthrati radd, wala haitakaliki, yani haipitiwi na muda ikatakaa kwa sababu ya kusoma sana na kurudiwa ikirudiwa. Wala tanqadi ajaib, wala ajabu zake hazishi. Imfuete mwanadamu guu kwa guu na nyayo kwa nyayo, kwa muda wa miaka 1430 na ngapi sasa, na 4, Qur'ani yathibitisha kila leo. Kitabu kilokuwa kabla ya miaka 1400 chajibu maswali ya kila leo yanomzukia mwanadamu, chenda sambamba na maendeleo yanaozunduliwa kila leo, si matezo. Leo kitabu kikaandikwa namna kitakavyoandikwa, kikipitiwa na miaka 10 na miaka 20 na miaka 30, kubaki kuambiwa kitabu hiki kwa wakati wake kilikuwa na fikra nzuri sana, lakini fikra hizi leo hazifanyi kazi tena. Miaka 50 tu 60, lakini wewe tasawwar vipi Qur'ani imeweza kusimama katika dharuba? Si masala ya kunena. Kwa kadri ya Waislamu wanavyoisoma Qur'ani, juhudi zao, kuna juhudi mara kadhaa za wasokuwa Waislamu na wapinzani wamesimama kwa maguu mawili kuhakikisha wameithibitisha Qur'ani sio na haifai na haitendi kazi, na Qur'ani simeme katika pepo zote na dharuba zote na zilizali zote. Yapijwa. Si masala tu kwamba yo wenyewe ina kudra dhatia, yani ina uwezo wa kibinafsi wa kuendelea, la, na nde ya gongwa kila siku, hawabakishi kila mbinu.
tulikumbusha mara kwa mara makajana tulipokuwa katika mada ya tablighi nilikuwa na unwani nikisema shahadatun min afwahihim, ushahidi kutoka midomoni mwao. Niliwasomea baadhi ya mambo wanaposimama kwenye mabunge yao, wanaposimama kwenye makongamano makubwa ya kilimwengu kujadili wamefika wapi katika kuupiga Uislamu. Wafika wakati ule mmoja akainuka akasema, hatuwezi kuamaliza hawa mpaka tuwapokonye kitabu hiki. Akishika kitabu cha Qur'an, kitabu asema, ikiwa tunataka kuwamaliza Waislamu na ikiwa tunataka kuutawali ulimwengu wa Kiislamu, hatiwezekani ikiwa hatukuwapokonya kitabu hiki. Mwingine alikuwa gavana wa Algeria wakati iko chini ya ukoloni wa Ufaransa, asemaje katika kusherehekea miaka 100 ya ukoloni? Asema Faransa haitaweza kuwabakisha wa Algeria chini ya nyororo zao ikiwa atumia neno kusumua, kal'i Kiarabu imetranslatiwa kwa nini, mpaka tusumue ulimi wa lugha ya Kiarabu katika ndimi zao. Ta naqla'a al-lughata al-arabiyya min al-sinatihi, mpaka tusumue lugha ya Kiarabu katika ndimi zao. Kwa nini? Kwa nini huwa Mwarabu ndo maendeleo? No, Arabu kwa nyuma ya. Lakini wao wajua siri. Wao hawataki Uarabu, wataka lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo bridge, ndiyo chombo cha kutuunganisha sisi na kitabu hiki ambacho wao wakiogopa kufanya kazi yake kama kilivyofanya kabla ya miaka 1400. Sasa vipi watakata mawasiliano kati yetu sisi na hichi kitabu? Communication ni hii, ya lugha. Leo ni namna hii ya Waislamu. Sikwambii sisi Waswahili, hata Waarabu. Wakisoma kitabu hiki hawakielewi ndani kuna nini. Yaani tukisoma kikasuku, tukikariri tu. Na ambao ndani ya kitabu hiki ndio kuna siri za maendeleo yetu. Ndani ya kitabu hiki ndio kuna siri za elimu yetu. Ndani ya kitabu hiki ndio kuna siri za utawala na siasa zetu. Ndani ya kitabu hiki kuna siri za uchumi wetu na za mipangilio ya kijamii ambao ndio zitatuunga sisi tuwe ni umma wenye nguvu, wenye mshikano, wenye uchumi, wenye mwelekeo wa kisiasa, wenye uongozi. Hatuna zitu kama hizi. Na wakitufungulia, simandia wenye kunena, ule mfereji mmoja ukapoa kwa masaa. Angalia leo walipoitengeneza manhaj ya tarbia ya IRE inaosomeshwa. Kuna msomi mmoja muhimu sana, ana kitabu anakiita An-Nidhamu Tarbawi fil Islam, mfumo wa education katika Uislamu. Na bahati nzuri Dr. Baqir Sharif Al-Qarashi aitwa. Na uzuri kimefasiriwa juzi, nimekiona hata hapa Amuki kwa Kiingereza. Muhimu sana watu kipato kusoma hiki kitabu. Si kikubwa. Hata ukiwa wewe ni katika uko katika nyanja za education, ukiweza kuwa na kopi yako kitakusaidia kiasi kikubwa. Anavyojadili mikakati ya kikoloni iliyotumiwa katika hizi syllabus na curriculum za skuli katika namna walivyozileta katika ulimwengu wa Kiislamu. Moja asema leo manhaj ya IRE haitumiki Uislamu kwa kadri ya kumjenga kijana wa Kiislamu, kumfahamisha kwamba Uislamu hauwezi kutatua maisha yako. Ndio message anayotoka nayo akisoma bishakli ghairu mubashir. Haambiwi. Unajua kuna maneno huambiwi. Kuna maneno huzungumzwa na ile wanaoita al-mantiqa la-shu'uriya, ile sehemu yako ambayo kwamba hata wewe mwenyewe huihisi. Ungia kule zile fikra. Kisha huja zikatepuza katika maisha kwa namna usotambua wewe.
Kama mtoto mdogo aweza kuwa huinukia, husikia maneno, huona wazazi wake utukanana, huona wazazi wake upijana, huona maneno yasokuwa, husikia nyimbo zisokuwa, waweza kumuona yeye hata habari hana, hendra huko akirudi huko. Zile zaingia. Na zaketi store. Kisha zitakuja kuzunduka na kulipuka mahali ambapo wewe huwezi kupatarajia, wala yeye hajui zilipuka vipi. Na ndio utaona wale wataalamu wa kisaikolojia au madaktari wanapokwenda kutaka kumtibu mtu mwenye maradhi ya kinafsi, huketi wakamnenesha, wakamuuliza kwa sababu gani wataka kumuuliza, wakamuuliza huku, huwa wataka kufika kwenye ile mantika la shuuria, wataka kuijua ni fikra gani logonga akili yake, hata yeye mwenyewe hajui amegongeka wapi. Sasa kumuona ameketi muuliza paka maswali ya kipuzi, wewe nyumbani ula nini asubuhi, wewe umewahi kukosana na mamako? Atamuuliza, toba ni wale ma specialist wanana mbinu za kufikia kwenye yale majibu, mpaka atakuja kuingia katika ile sehemu ambayo kuna zile fikra ambazo ndizo zinaumpeka kwenye mambo yale. Kama kama mwenye wazimu, kama mwenye nini. Sasa hawa ni mahodari hata katika hizi zombo za media kukuletea mambo dhahiri yake wewe huyaoni, wala hakwambii amini hivi, lakini zaingia bishaklin ghair mubashir katika mabongo yetu. Hebu niambie leo, wewe umesoma shule, umemaliza primary, umemaliza secondary kwa hii syllabus ya IRE usomeshwa, kisha wimbi la sekula limekutukua, umekwenda umebobea katika chuo kikuu, pengine umesoma political science ama umesoma masala ya ekonomika ama mpaka mwisho masala ya kijamii, umewaona wazungu walivyopiga hatua katika kubuni na kujadili masala ya kijamii, masala ya kiuchumi, kisha uwe uambiwe yale mambo yalosomeshwa kwenye IRE yaweza kutatua matatizo ya ulimwengu? Yaani Uislamu ule waweza leo kutawali ulimwengu? Kwa masala tukiswali wakele ya wapi kumule mbapi, yani ule ndo utakuja leo na nadharia za kiuchumi katika kupambana na masala ya ufukara na ndaa ulimwenguni, kisha uambie tatoa zaka. Ukiangalia zaka utolewa zikingia nsi hapa ungia Ramadhani, watu utole miteni watu upija foleni. Hizi ndio mbinu za Waislamu kuondosha ufukara ulimwenguni? Ha? Au ngoja sadaka wete kuku msikitini? Hizi ndio mbinu kukietwa kuku msikitini na kunde zitaondosha ndaa ulimwenguni? Sasa utaona yale mambo unayopoa katika ule Uislamu ufundishwao, tayari wafundishwa ukiamini baadaye kwamba kunu hauwezi kusaidia maisha yetu, unu weke msikitini. Ndio ukaona leo kuna Waislamu kadha wa kadha wanaitwa almaniyin, kama kina Baradi hii jitu limesoma mpaka amefika kwenye zeo zikubwa zikubwa ulimwenguni. Kirisute tuwa muimu Baradi hii mas mpaka amekuwa mkuu wa kitengo cha nyuklia ulimwenguni, lakini leo anakwambia mimi ana almani ama almani, yani mimi ni mtu wa mwelekeo wa secularism, yani mimi siamini dini itaingilia kwenye maisha. Ni Muislamu Muhammad. Na siko hapa kumhukumu si Muislamu. Hatugawanyi tikiti sisi za Uislamu wala ndani Muislamu na uswali na nini. Lakini anavyoona sayansi ilivyomshimisha, kisha akikompea na mafundisho amezopoa skuli kwa jina la nini? La tarbia Islamia, haoni. Yeye ndo kumwambia, mimi naona Uislamu wote ni sikitini. Wala hauwezi kuja kutatua matatizo yetu. Na kweli ikiwa Uislamu ni ule tu wa kadiri ya kuswali na kufunga, hauwezi kutatua matatizo yetu. Na hapa ndipo ninapokusudia mimi kitabu hiki kimepufwa. Na kikirudishwa hurudishwa kwa kadiri ya kutulalisha zaidi kuliko kutuamsha. Sichoki kukikariri itifiswa. Imam Khomeini wakati alipokuwa ameanza harakati ya tolewa Irani, mara Turuki, mara Kuwaiti, mara Iraki, mara Faransa, anakiswa ameandika katika baadhi ya kitabu zake, nafikiri ni kitabu anachokiita Al-Hukuma Al-Islamia,
serikali ya Kiislamu, ama ni katika baadhi ya makala, lakini aeleza Kiswahili. Asema wakati bado Iraq iko chini ya ukoloni, lakini wa Kiingereza kama sikukosea, yule alokuwa msimamizi, hakimu walikimuita luwali, nani, governor, alikuwa akitembea katika barabara za Baghdad na mwenyeji wake Iraki. Mara akasikia mwadhini, sikia sauti ya Allahu Akbar, na yoe kweli ameangalia. Akamuuliza ule mwenyeji wake, ni nini hiyo sauti? Yule akamwambia, ni mwadhini. Baba ndiye kibaraka, ni Mwiraki lakini huwatumikia wakoloni. Akamwambia mwadhini. Akamwambia maana yake nini mwadhini? Yule bwana akamweleza, sisi wa moyo wangu wa watu kwenda kuswali. Kuswali ni nini? Akamweleza. Akamwambia wakifanya haya wahatarisha maslaha ya wakoloni. Akamwambia ha. Akamwambia basi waongezeni maspika. Waongezeni maspika. Na minara pia wakitaka kuifanya mirefu zaidi, waongezeni. Almuhimu iwe mayowe yale na ibada zile hazigusi nini? Maslaha ya nani? Ya mkoloni. Kwa hivyo yeye uko tayari atasponsor. Waqiani ikiwa leo kuna misikiti, itakuwa ni misikiti haihatarishi maslaha ya wakoloni, haigusi madhalimu. Wako tayari, Amerika uko tayari kujenga misikiti hili na kulipa maimamu. Uko tayari. Kabisa. Na ndio leo utakuta, leo ndani ya Kenya, nishazungumza maneno haya. Leo ndani ya Kenya kuna program zaendelea, kuna project ya Amerika ambayo waitumikia kwa mamilioni ya pesa. Na minal asaf tutumiwa baadhi ya sisi ya viongozi wa Kiislamu ati kutrain walimu wa madrasa kuwapa mbinu za kisasa, na kutrain walimu wa skuli kuwapa dini. Lengo na shabaha ni kutengeneza Waislamu wanaowaita mu'tadilin, wasiokuwa na siasa kali. Na mambo ya jihadi yaondoke. Yaani Muislamu ambaye atatiwa kwenye kitujio cha Amerika, akitoka atatoka ni Muislamu ambaye hawezi kudhuru maslaha ya nani? Ya Amerika. Hayo mambo huendelea. Tena wajengeeni, waongezeeni. Sasa ndugu zangu, sisi pia sitaki kuyarudia. Qur'ani tukibakisha mawasiliano nayo, tuabakisha mawasiliano katika mambo ambayo pengine hayatusaidii kama kuturudisha nyuma. Na kwa kadri ya kulindia uzembe wetu. Kwa aya za Qur'ani, sasa twalindia uzembe wetu. Tamuona mtu tumeketi, atuko hard working, hata kufanya kazi, simande hapa na mwao, nitekesha yuzi unavia, kiangalia tufungua duka, saa tatu tufungua duka, na duka la reshe, saa nne ndo soko, baada dhuhuri ndo kuswali, toba nisipingi kuswali mimi, sinifamu makosa, baada la asri ndo kuswali, mara yo kuna mazishi, mara yo kuna tahtima, mara yo kuna tausia, mara yo kuna harusi, ukela kila ukenda duka lifundiwe, kila ukenda duka lifundiwe, kisha hukwambia ah jamaa nataka tufanye nini, tungomo tusinunue kwa hawa masaa 24 maduka yao yako wazi, kungoje wewe paka uanke wanataka kunywa chai mando, mbali na kuzanya hakuna, mbali na kwamba twazanya nini hakuna. Kisha mtu ukiketu kumwambia jamaa nini? Hajua akikwambia, "Bwana, hukusingizia Allah na hukutolea na aya za nini? Za Qur'ani. Asa bwana angalia kila riziki iko Mungu umetuandikia, ukifungua duka itakuya, ufungui duka, hai. Wama tashauna illa ay." Angalia tutoa aya kulinda uzembe wetu. Sasa Qur'ani yatulalisha hapa maepomsha. Yatulalisha. Tuaitumia makosa. Huno ni mfano mdogo tu mimi nimekupa.
Tusiende sana hapo, nimezungumza nyuma. Qala wala tanqadhi ajabu. Wala ajabu zake Qur'ani hazimaliziki. Lakini wenye kuziona hapo, wenye kudidimia kwenye Qur'ani bado. Siku moja mwanafunzi mmoja katika marafiki zangu upande wa chuo kikuu, pozungumza maneno haya wiki hii iliyopita, tulipotoka hapa niambia ustadhi nitakukuuliza kitu, kwa nikizungumza Qur'ani na uvumbuzi wa sayansi. Anambia hivi, bado yamo kwenye Qur'ani mambo ambayo hayagunduliwa, hatuyaona? Tukamwambia yamo. Yamo bado. Na kila siku kwaendelea. Na kila teknolojia ikipiga hatua huja kutufanya sisi tuzirudie aya za Qur'ani ambazo hatukufahamu. Au tubadilishe tafsiri ambayo ilikuwa haikueleweka. Zamani kulipokuwa hakujagunduliwa hichi kitu kinachoitwa dhara, sio huitwa atom kizungu, sio? Tulikuwa tukifasiriwa hiyo madrasa, wa man ya'mal mithqala faman ya'mal mithqala dharratin, atakaye kufanya amali kadiri ya tungu, kwa sababu wakati ule alikuwa kitu kitoto kwetu nini? Tungu. Na dhara Kiarabu si tungu, tungu ni namla. Lakini tulikuwa hatuna tafsiri ya dhara. Sasa tukiambiwa kitu kitoto kama, wengine wakinena harikinene kama tungu, kitu kitoto kama mdudu tungu. Angalia baadhi ya tafsiri utaziona. Kwa maana ilikuwa uvumbuzi haujafika mahali kujua kwamba kuna nini? Kuna dhara. Leo imekwenda tena, imegundikana kwamba dhara pia nayo ndani ina nini? Sijui maana yake huko kuliwa hiyo ndani. Na ukiangalia yale yaliyoko ndani ya dhara yanapozungukana, utafikiri ni mwezi na jua na nini na ardhi, na bado yaendelea. Sijui tafika. Wa huwa alladhi, mtume aendelea kuieleza Qur'ani, anena ni haimaliziki ajabu zake. Sasa najibu le swala, bado zikaliko ziko, sababu mtume anatuambia hazimaliziki na itaendelea kuvumbuliwa. Wa huwa alladhi lam yantahi aljinnu idh sami'athu an qalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Asema mimi sikwambii binadamu tu, majini haikugonga Qur'ani masikio yao, isipokuwa waliinua kauli wakanena inna sami'na Qur'anan ajaba. Jini ambao Mwenyezi Mungu ni kiumbe amemuumba, amempa uwezo zaidi yetu, uko mbele yetu, alipoisikia Qur'ani aliipigia saluti. Anena inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi, si tu kwamba ni Qur'anan ajaba, la, manena hichi kitabu chaongoza na watu kuwapeka kwenye maendeleo, kuwapeka kwenye uongofu, kuwapeka kila mahali, wata tukitapilie kukifuata na sisi hichi kitabu. Wakapija mbio wakaya kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utangaza imani yao. Haya mada nyingine. Jua sitaki kutazikuzaze masuala, walikujaje, aliwaonaje mtumi. Sipo tupatakapo. Tunapopataka sisi ni nini? Ni kwamba ili wastaajabisha majini. Ni maana yaliomo ndani ya ajabu mno. Tuayaona. Huwa alladhi man kala bihi sudiq, wa man hakama bihi adal, wa man amila bihi ujir, wa man daa ilaihi hudia ila siratin mustaqim. Amaliza khutba yake mtume. Anena hichi ni kitabu, anaizungumza kupitia kitabu hiki huaminiwa. Ima tusome kwa fi'lu majhuli ama kwa fi'lu ma'lum. Ima tunene huwa alladhi man qala bihi sadaq. Ni kile ambacho anaizungumza hunena ukweli. Akizungumza mtu kupitia Qur'ani hunena ukweli. Ama tunene huwa alladhi man qala bihi sudiq. Anaenena huaminiwa. Ima yeye hunena ukweli ama watu humuamini yeye. Wa man hakama bihi adal, atakai kuketi kwenye kiti cha ujaji na ukadhi akahukumu kwa misingi ya Qur'ani, bila shaka atafanya uadilifu. Wa man amila bihi ujir, na atakai kutenda kwa mujibu wa Qur'ani atalipwa malipo makubwa. Wa man daa ilai,
na atakaye kuwaita watu kuwapeka kwenye Qur'ani huongozwa yeye kupekwa kwenye sirata mustaqima. Angalia hiki ndicho kitabu anayekizungumza haya nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye yeye ndiye alioteremshiwa kwanza, yeye ndiye aliokifahamu ipasavyo, yeye ndiye mpaka mwisho sote turudi kwake, na mwingine yoyote arudi nani? Arudi kwake. Haya ni mafupi, nikitaka kukusanya hadithi zote alizozizungumza kuhusu Qur'ani tutahitaji tu tusimame Ramadhani mzima kuzisoma hizi. Nimetukua tu kama sample peke yake, kama namuzaji. Nimetunda aya tano katika suala ya kwanza, kaifa yuarifu al-Qur'anu nafsa, Qur'ani yenyewe yajiarifisha vipi, ni kitabu aina gani. Nikatukua baadhi ya aya 6-7. Nikaja kwenye swali la pili, wa kaifa yuarifu ar-rasulu al-Qur'an, na mtume ayarifisha vipi Qur'ani. Kuintroduce, sio kusema leo wewe ukija na rafiki yako ukamweleza mtume ajieleza Qur'ani kwetu sisi, ni hiki kitabu ni aina hii. Sasa twende na kwa mlango wa ilmu ya mtume, naye ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib, naye atueleza vipi katika Qur'ani. Khutba ndefu katika Nahjul Balagha kuisifu Qur'ani peke yake, nimekata zipande zipande. Anena thumma anzala alayhi alkitaba, kisha Mungu akamteremshia mtume wake kitabu, nuran la tutfa'u masabihu, ni mwangaza hauzimiki taa zake. Hapa ndipo mahala takatasimama. Kwenye Qur'an tulithibitisha kwamba Qur'ani ni nini? Ni nur, sio? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa minadh-dhulumati ila an-nur. Hiki ni kitabu kimeletwa kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nini? Mwangaza. Ni maana chocho ndio chatuumbia nini? Mwangaza. Kwa hivyo ni nuru. Sasa Imam Ali atuambia na nuru hii haizimiki, haipitili na wakati. Si kama Taurati, si kama Injili, ni zitabu Mungu aliziteremsha kwa period fulani. Bas. Ikimalizika kazi yake zilikwisha. Lakini Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa lil alamina, kwa ziumbe wote mpaka siku ya kiyama, na hatujui kumebakia miaka mingapi mpaka sisi kufika kumalizika ulimwengu. Lakini Qur'ani kitabaki ni nuran la tukfa'u masabihu, haizimiki mwangaza wake. Wasirajan la yakhbu tawaqqudu, na ni taa ambayo haitui mroromo wake. Tamam, nuru ni kama taa za spark. Sirajan azungumza ni masala ukiota utaka kufananisha ni mshumaa, ni taa ya stima kwa lugha za kikwetu, ambayo yatoa mwangaza, yataka kupump saa zote ule mroromo. Sasa atuambia ule mroromo hautuli. La yakhbu tawaqquduhu wa bahran la yudraku qa'ru, na ni bahari haifikiri ukweto wake. Unajua maana ya ukweto? Haifikiri kina. Namna utakapokupiga mbizi hudari. Hindo nakutambia mbizi. Wa bahran la yudraku qa'ru, namna utakavyokuwa mwanachuoni, namna utakavyokuwa msomi, namna utakavyokuwa mtafiti, kwa lugha nyingine namna utakavyokuwa mzamiaji, vana magesi, nenda namna utakavyokwenda deep katika Qur'ani, ufiki mahali kanina nimefika mwisho kwamba mimi nimekipata kila kitu. Bado Qur'ani yapanuka. Kila ukienda simandi ya Ibn Sina. Ibn Sina asemaje? Mazdadtu ilman illa zadtu jahlan. Sikuongeza elimu isipokuwa kwa percentage ile ile, na kuongeza elimu mimi nikiongeza uwika. Sikiza watu walosoma. Asema kila siku likuwa mimi nikijua kingine ndio hugundua uwinga wangu. Kwa hivyo yeye alikuwa hailimiki kuwa mtaalamu, huhilimika kugundua yeye bado kalimpumbavu.
Yule Karl Marx sijui aitwa mmoja katika mtaalamu wa Kifaransa, ana kitabu amekiandika al-insanu dhalika al-majhul. Asema mwanadamu kiumbe ambaye kwamba bado hatujamjua, yeye mwenyewe majhul. Wangafanya bidii wenye elimu za humanity na elimu za psychology na nini wamsoma huyu mwanadamu, mpaka sasa wao wenyewe pia unena hatujamjua kiumbe huyu, bado yuko muakkad jiddan. Hili ndio bahari. Atuambia wa bahran la yudraku qa'ru wa minhajan la yadhillu nahju, na ni mfumo wa maisha hapotei anaifuata. Haukupeki huku wala haukurudishi huku. Simandeo ni kunena mahajjatun bayda layluha kanahariha. Ni barabara nyeupe imenyoka, ukitembea usiku kama kutembea mtana, haina tofauti kwa mwangaza. Usiku wake ni kama mtana wake. Layluha kanahariha wa minhajan la yadhillu nahju wa shu'aan la yudla la yadhlimu dhaw'u, na ni mwangaza hauna nafasi ya giza. Wa furqanan la yukhmadu burhanu, na ni ubainifu wa haqqi na batil, na dalili zake hazikomi kuendelea wala hakuna mtu aweza kuzivunda. Wa tibyan, katika baadhi ya riwayati nyingine imesema wabuniana, katika baadhi ya riwayati imesema watibiana au la wabuniana, na ni jengo la tuhdamu arkano, uweze kuzivunda kwa nini nguzo zake. Ni jengo thabiti. Ukitaka kuishi katika nyumba unaoamini, hata kukija zilizali, hata kukija nini, wewe uko salama, ingia ndani ya nyumba ya Qur'an. Wabuniana la tubdamu arkamu wa shifaan la tukhsha asqamu, na ni dawa ukisha kuitumia huchi tena maradhi ya kuendelea. Baba tunaambia ustadhi, sisi kwa Qur'ani shiko na malaria, si dawa ya malaria ni dawa ya maradhi ya kinafsi. Mwanadamu ana maradhi ya kiwiliwili, ana maradhi ya kiruhu. Ya kiwiliwili ndio kwa madaktari, fa inna Allah tadawu, mwambie mtume tadawu ibada ibada Allah, fa inna Allah lam yadha da'an illa wada' lahu dawa. Fanyani dawa, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi isipokuwa ameweka dawa yake. Mshiko na maradhi ni ndio kufanya dawa. Lakini kuna maradhi mengine, ndugu zangu, inshallah siku Mungu atatupa nafasi katika Ramadhani moja, tafsiri yetu tutakuyaona ni hili amradhul qulubi kaifa alajaha alquran, maradhi ya roho Qur'ani huyatibu vipi. Ni mada ndefu, naweza kutaka hata mwezi mzima. Mwanzo ni kuhesabia tu yale maradhi ya roho yaliyozungumzwa kwenye Qur'ani na majina yake tofauti tofauti, kama haya kuna malaria, kuna siku nini. Mungu ameweka maradhi fi qulubihim maradhun fazadahum Allah maradha, sio maradhul qalb yani. Kisha katika maradhi haya kuna maradhur rain, kuna maradhus sada, bal rana ala qulubihim, sio, kuna maradhul ghishawa fa aghshaynahum fahum la yubsirun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la dawale summun bukmun umyun. Sitongo huyu wala si bubwi huyu anayezungumzwa hapa, hawa mabubwi wa moyo, maradhi haya sampuli mbali kama tongo hawa wa nini wa mato, kuna na tongo wa huku wana dawa zao. Na tukitojitahamali ndugu zangu, sisi ujisahau, taona sisi kuna mtu sasa siku hizi tukiwa na uwezo na nini, kuna watu wana madaktari wao, kuna madaktari wa family na wana checking kwa mwaka, wengine wana checking kwa nini kwa miezi sita. Kuna watu henda akaingia hospitali akafanyiwa full nini ile wanaita pimwa damu mikoyo nini zote kaambiwa kutoka kila nini, ili ajihakikishe saa zote uko nini uko salama. Waqian tuhitaji matabibu wa kulub pia, kila mwaka twende watufanyie nini. Wa ila sayyina hujisahau kwa kiasi gani tuna maradhi ya hasadi sisi ya nafsi, ndani ya nafsi zetu. Kwa kiasi gani chuki za mumunya miili yetu na ruhu zetu mpaka tumekuwa jamii ndara ndara.
Kwa kiasi gani tuna maradhi ya bughdha? Kwa kiasi gani uliza yani maradhi? Na mara nyingine sisi hutibu pangine kumbe maradhi yako pengine. Watu kitukwambia lakini ustadhi sisi tuonewa, sisi humalizwa katika mii yetu kwa sababu tuko nyuma kielimu. Tatizo si elimu pangine. Sisi hatuna umoja, tatizo si kwa nini tusiwe na umoja? Sisi ni kadhaa. Kumbe hakuna yao kwamba sisi mahasidi. Ha? Na mimi huitia ndani, sitaki kuwatukana wao. Sisi mahasidi. Tuwape mifano miwili mitatu. Kwamba sisi jamii tunao tabia uhasidi. Ya sisi kwa sisi. Mfano sasa hivi. Ile mtu pale kwa DC. Si ilianguka? Si imejengwa sasa hivi? Si kumetolewa tenda pale? Sijui mwaweza kunisaidia ile tenda ni milioni mia ngapi imetolewa? Ni 400 ama 300? Hapo hapo. 400 million. Nani amepoa hiyo tenda? Hakuna hiyo. Pale hayatukia. Lakini nawe ni Muhammad pale. Nawe ni Saidi pale. Ngelikuwa sasa ufanywa maandamano ndiani. Kile kipia kimekwenda jongo. Kwa sababu nini? Tumemuyua ni mwendani wetu uko pale ampata tenda ile ya milioni ngapi? 300, 400. Lakini sisi kampuni kutoka yume kuya upinyo brush zikatengenezwa jecho kala sendo kinaza hakuna maandamano amo hakuna albadiri hakuna ukabi msikitini kinya. Lakini halana zile sura zako za moyo katika sisi pale amekusanya mwenye mepeka application amepoa ile tenda. Siko kwenye kuhalalisha kujepa mimi hapo. Kwamba nikwambie nenda kajepe. Mimi siko hapo. Sisi si muhimu mambo mengine tujue. Wewe umeandika tenda, ulijepa Mungu atajua wewe, atakuhesabu. Umejenga, lakini ungaliona umui huchemshwa kila asubuhi wataka kufanywa maandamano. Lakini hakuna ya mkerao sasa ya ule buntu wa ujenga. Hakuna ya ule mkera ya jeti imefanywa repair kwa mamilioni ya pesa. Siku ya pili ngazi imefanya nini? Imeanguka kwa na waziri uko hapo amekuwa kufungua. So, mistari si mangushe yenga likuwa salama zaidi. Kwa raha kwa. Ala kuli hali. Hivi ndivyo tu. Sasa hii mwata kunambia nini unu? Ikiwa si uhasidi ni pani neno lingine. Hapo ufanywa maproject ya mamilioni ndugu zangu. Ya mamilioni. Kungia kampuni kutoka nde. Zingine huru hapa hapa na wasokuwa sisi. Walokuya wakatuona na tuleleo na nini. Wakatengeneza kampuni shirika. Waka apply tenra nini he. Wakaitukulia mamilioni ya pesa. Na sisi hakuna ebkera. Lakini nasimame idarusi pale. Inshallah utafunguliwa na profile wewe. Paka ulowahi kujepa ulokuwa chuoni. Hawazi sahau. Ndivo tulivo. Watakufungulia maisha yako yote. Kwa sababu umepoa tenda. Ule zamani mekujepa mabibo. Haya likuya iye ya mabibo na humo. Kama neno mihune na kivihaka. Lakini ndivo tulivo. Ndivo tulivo. Angalia sasa hivi. Tukuwani mfano ya. Sisi kiti cha mbunge wa Lamu West tumekikosa. Sisikii watu kukereka na mambo hayo. Kesi ufanywa amemalizwa amekuwa dismissed amebandikwa ameambiwa Rishad atalipa na milioni 4 sijui kama habari nilonazo sawa si sawa mtazisahihisha. Hakuna ya mkerao. Lakini huku kwenye tumezongia sisi kwa sisi. Tumekeana inshallah. Paka tumalizane. Lakini sasa yao siyasikia halbadiri ya kuombewa Rishad. Siyasikia na bahani ya kuombewa nani? Rishad. Wala hakuna hasira. Paka sisi ziongozi wa dini. Hakuna paka sasa atekete yao ndani ya nafsi. Kwamba leo, Lamu, kisiwa, ambacho UNESCO, kisha zingatia ni katika World Heritage. Mbunge anaakilisha kisiwa hiki, hatoki katika culture ya kisiwa hiki. Sima sale ukabila. Na watu wetu kuja na simu aswa kwenye Radio Rahma ya kumpa nini? Kumpa hongera. Ndio ile nikakwambia siasa zetu siasa za ukitawanya wali tatawanya nini?
tatamani mtuzi. Ule marahamu, Mungu amrahamu, Ramadhani hii ni Mtume Nuh. Maneno haya mimi nimeyakopi kutoka kwa marahamu Swaleh Adinani, kwa mwanasiasa maarufu kutoka Wicho. Umoja tumekuja pale Mkunguni, tume ya mipaka imekuja kuzungumzwa kuongezwe mbunge watatu ama kusiongezwe. Watu toa maoni. Na je, ikiwa itaongezwa mipaka ikatwe vipi ya mbunge watatu? Kuna mwanasiasa mmoja akakorofishana naye. Akanena bwana uwe na kiti cha Lamu East kama kawaida, kisha kuwe na kiti cha Central kusudi hapa Lamu Town, kisha kuwe na kiti cha Bara. Sasa yeye kutoka Wito, yani yeye akaipokea message kwamba mmetutoa fidia. Sio mmeelewa ile? Yeye akaifahamu misimamo ile kutoka kwetu kwamba tumefanya nini? Tumewatoa fidia. Yani sisi tumetenga kiti chetu cha Lamu West, tumekiweka na chakati, wao tumewawata waliwe kinyamnyamu kule. Manake wao wakibaki kule hata 10% hawasikili. Yeye akainuka, akainua mkono, kana mimi huomba makao makuu ya Lamu County yafanywe Mpeketoni. Jamaa akamwambia, Fred akana, mkitawanya wali tatawanya mtusi. Ndio ndivyo tukua mahala hapa neno hili. Mmefahamu sasa message yake. Mkitawanya wali tatawanya mtusi, tutakosa sote. Sasa hizi ndio siasa zinazotupeleka, zinazotupeleka sisi. Leo taona kuendemenwe tu, kuendemene tu. Sitaki kuingilia mimi, wala siko kwenye mrengo mimi. Lakini mfano leo, mimi hunena maneno haya. Mbona mpaka sasa husikia zita za ardhi? Watanisamehe wale wako kwenye siasa, mimi hiyo yatawaridi, yawaridi shauri zao. Ya husikia tu zita na maina utani. Nani atakuonesha, nani atakuonesha? Mbona hizi skima ambazo ndio zimetumaliza sisi, si skima tajwa mimi? Ambazo kuna skimu kadhaa, wata waitemere, skimu kadhaa si za halali, na ndio za tuumiza sisi kidemografi, zime tuumiza sisi kisiasa, kitu tumekikosa yeo, zime tuumiza sisi kiuchumi, mashamba yetu tulotolewa kwa jina la mashifta, za tuumiza sisi kikalcha, za tuumiza sisi kidini, za tuumiza sisi kima kijamii, kima adili. Hizi ardhi za tuumiza zaidi kuliko za kujepwa na sisi kwa sisi. Ingawa mimi siko kwenye kutetea wizi wa ardhi. Kwa nini tochi zimemulikwa kwa kina fulani tu, mbona hatuiona tochi kiekelea kwingine? Kwa sababu kitawanya wali. Na ndio utayaona leo haya yanaoendelea, gavana hapoi nafasi kufanya kazi, ni jamaa atakumtawanyia mtuzi. Hii siasa inaoendelea utaona leo, tutakwenda kwa miaka mitano, ni kwa maana wewe sio utakutawanyia wali na sisi tutakufanya nini? Tutakutawanyia mtuzi. Kotini, sui mawaziri, mapitishwi, sui nini, utasikia, kutavutano, kutavutano, miaka mitano, naenda mkazirudi, tutapita sufuri. Ala kuli halis, nistoke kwenye mada sana, tutambia kwenye, niyo hii, wabuniana la tohudamu arkano. Ni jengo ambalo halivundi, halivundiki nguzo zake. Washifaan la tohusha asqamu. Na ni dawa, amaradhi ya hasad, chuki, kutopendana, mikao, mivutano, yote yako hapa. Tasimama hapa nikijibu maswali mawili kumaliza dakika 5 ndo baki nazo. Kesho niendelee na hiyo hotuba. Auliza swali la kwanza. Ustadhi, kuna aya katika Qur'ani yanena la yamassuhu illa almutahharun. Havaigusi hii Qur'ani ila walie waliotakaswa. Inamaanisha hakuna atakayekuweza kuigusa. Na mbona tuwaona watu waigusa paka wasokuwa Waislamu? Sijui mmefahamu swala lake. Yaani Qur'ani imenena hii Qur'ani haitaguswa isipokuwa na watu gani? Walio takaswa. Lakini leo mpaka wasokuwa Waislamu, sikwambii Waislamu wasokuwa na tahara pia huishika. Paka wasokuwa Waislamu ufanya nini? Huishika. Je, maneno ya Mungu hayakuwa? Jawabu kidogo yategemea lugha. Nitakwenda kielimu katiti, lakini utanifahamu. Hii ni la iliyoko hapa.
ni nafyun ama ni nahyun. Kwa maana, ni la ya kukanusha au ya kukataza. Ikiwa ni ya kukanusha, swala lako liko mahala pake. Yani Mungu atoa habari kwamba mkiona hicho kitabu changu na wahakikishia hakuna atakayekugusa isipokuwa mtakatifu. Tukipata aliyekigusa ambaye si mtakatifu, tuna haja tuulize swala hili, mbona amegusa? Lakini la hii Mungu haneni kwamba nawapa habari hichi kitabu hakitaguswa. Mungu atukataza sisi Waislamu kama kutuambia swali, usizini. Maana yake Mungu pia ametuambia msizini, mbona wacha uzini? Yaani tuasi. Sasa Mungu hapa anataka kutuambia wasikiguse. Sio hadhaki gusi. Hususa tukitaka kwenda kwa tafsiri ya Ahli Sunna kwamba asokuwa na udhu hafai kuidara Qur'ani. Sinafi itakuwa ni nini? Ni nahi. Yani tukatazwa kukigusa kitabu hiki. Ama ukitaka kuifasiri kwa nafi, itakuwa si maana ya kuguswa, ni maana ya kufahamu. Na hii ndio tafsiri ya Imamia. Imamia walena la ya masuhu illa almutahharun. Hawa ifahamu hii Qur'ani kisawa sawa isipokuwa wale Mwenyezi Mungu aliowatagua na akawatakasa. Hiyo ndio itakuwa ni tafsiri yetu. Ama kwa tafsiri ya Ahli Sunna wasema la haigusi na wasokuwa na tahara, yani wasokuwa na nini? Na udhu. Na mimi napenda tu mkisoma hii aya mkitamali sana hichi kilima cha mutahharun. Imezungumza waliotakaswa, hakizungumzi waliojitakasa. Hapa kuna karina mzuri sana. Tutoshe hapa. Suala la pili. Jana kuna suala niliwaambia, kuna mtu ameniuliza kwenye suratu Hud, asema Mwenyezi Mungu aliyeta adhabu siku ya Nuh. Nikamwambia kwenye suratu Hud sikuiona hiyo aya. Nimeipata kwenye suratul Qamar aya 19. Nuh. Hakuna Nuh katika Uislamu. Mimi upenda kwenda kwenye swala moja kwa moja, kwa sababu maswali yakiulizwa mara nyingine huwaeleze kujua yalenga wapi. Hakuna nufsi. Nufsi ni tayara. Katika sura ya Yasin, inna tatayyarna bikum. Na ziko kwenye mila na desturi. Na Waarabu ndio walioanzisha mambo haya. Na imeitwa tatayur min at-tayr. Tayr ni ndege, nyuni. Tukaza kikwetu zijuni hawa na nyumi. Walikuwa wakiwatumia sana. Siku ukianka asubuhi wewe ukimwona kurabu mambo maono. Ndio maana ya twaya. Sijui kuna lile juni la zijana. Sijui ukianka asubuhi ukiona kiatu chako sijui kimezunguka kimekelea, kimekelea huku mambo maovu. Hizi ndio nini? Tatayo. Uislamu haukubali maneno yake. Na hizi ni khurafat, ni superstition, ambazo zagandrisha akili za watu na zaturudisha nyuma. Sikilizani hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepokewa asema at-tayara shirkun. Ama mambo ya nuhsi nuhsi ni sampuli za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Asema man raddatuhu tayara an hajatihi faqad ashrak. Mtu ametoka endao kazini, endao kwa mambo yake, ati akaenda kaona kitu ndiani akarudi asifanye tena, asema wewe mzee kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wewe umetoka na mambo yako, ukaenda yule nchi mmona kuraba na yeye mkuovu tu, yeye hata turudi chombo na kirudishwe, hakuna uvuvi yao. Asema huyo amemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kharaja, hizo ni hadithi ya tatu. Man kharaja yuridu safaran, mwenye kutoka ataka kusafiri, faraja min tayr, akarudi akavunda safari kwa sababu ati ya nini? Ya nusi. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Huyo amekufuru aliyoteremshiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laysa minna, tunasema si katika sisi, si katika Waislamu, man tatayyara wala man tatayyara lahu, anaipija nufsi na anaimfanyia, wote wawili si katika sisi. Napita mbio asema idha tatayyarta famdi, ukiona mambo ya nufsi nufsi nena bismillah tawakkaltu ala Allah, nena si kurabu nini, tawakkal ala Allah.
Mwisho unamaliza hadithi. Anena atayara ala ma tajaluha. Nuhsi ni vile unapoiweka wewe mwenyewe. Ukiitakidi itakuwa. Ukitoitakidi hai. Yaani wateza na imagination ya. Ndio maana hili. Wateza na nini? Na imagination yako. Na mtu asineni, lakini sitaki kutazama imagination. Wewe ushawahi kumuona mtu hema mbio usiku na kumbe kumbi tu limeanguka? Mustajabu ambia watu. Hawa majini, upenda wa Swahili tu, upenda wa Zungu. Ati kulikuwa kuna zinooni zamani, ati siku kukifunguka, kukitoka kuku, siyui kulikuwa kuna palensi kituwa Hindi, huruka mbao siku, siyui kulikuwa kuna nyumba, haziketiri, kuna nini? Kuna majini. Yeo jamaa huzipanda, maziara likuwa hayapitri usiku, hala nenda sa yao. Watakuwa hayapitri, Mungu wa wastiri watu waloko maziarani, uone zituko kuliko sisi tuloko hai. Yafanywa yokule, ghariba ajibi yani. Kumoya bada moya ametuma, sitaki kuwachelewesha, sitaki kuambia imagination, tarudi kesho kuifafanua hii aya. Ametumwa kwenda kuzengea kaburi ya mtu tongo, sio yule ile mambo yetu, sio? Umepoa hirizi, kesho matching kali au pengine jamaa una mwanamke ampenda roho yake, umepoa hirizi ndio kazike kwenye kaburi ya mtu tongo. Amekwenda ule bwana uvee kitambi. Kizani chikiswa vizuri sana. Uvee nini? Kitambi. Kutukuzia na kipisi cha mtaimbo kama hiki. Sasa katika kupiga maondo kile kitambi kimeitandaza kama veli harusi. Yeye amefungua ameambiwa pengine dhiraa, wale waganga wakwambia zirindi zao. Nenda dhiraa moya, amekwenda ameizika ile. Sasa alipomaliza kufukua ataka kuzika katoma ule nini? Mtaimbo. Sasa kitoma ametoma kwenye kitambi. Na ameupiga ki umekita kwenye hapo. Amefusia katika kuinuka amesahau kwamba yeye alikuwa utukuzie nini? Sasa kila kiinuka inrao ile kitambi we alipiga mayoe na akanena jamaa amefufuka kaburini menshika alimwatia kitambi tu akatazake walhamdulillah.